ukitaka sawa, kwenda ukajaribu. Wale wengine wakasema huyo kijana hawezi. Huyo kijana bado domo yake inanuka maziwa ya maziwa ya mama yake. Nikamwambia hii hamjui Simba, wacha aende. Sasa tulikuja Kisii kwa mkutano wa hadhara huko ya campaign, ilifanyika kule katika golf course pale, vijana wakawa wengi zaidi. Sasa wale wengine kujaribu kwenda kuongea pale, wanapiga mkono namna hii namna hii. Baada ya mkutano wakaja kwa ofisi yangu Nairobi kuniambia mimi ati ile kijana hana heshima, yeye ndiye alifanya ile mpango ya sisi kupigiwa kelele, lakini hawana watu wale vijana ambao anabeba wale bodaboda, hawana kura. Wakisii hawezi kumpigia kura huyo kijana. Mkiwacha huyo kijana, ODA itachukua kiti ya Kisii. Mkasema wacha wananchi waamue. Siwacha wananchi waamue. Siwaende kwa debe. Alafu Simba kawafanya nini? Sikiwalawalua. Lawalua sasa Simba. Sio. Hii Simba Arati ni mtu mwaminifu na anajua kufanya kazi. Mimi najua Simba ataweza kufanya kazi mzuri hapo kwa wadi wa Kisii. Kwa hivyo wale ambao wanaona wanaanza kuyumba yumba ni wale ambao wanajulikana. Anataka kwenda pande ile, atinaona pande ile ndio iko na nini? Iko na nyama kubwa pande ile. Ni kama ile umbwa alikuwa anabeba nyama kinywani chake. Anapita kwa daraja. Kiangalia yule chini, mtu anaona kiburi chake. Nafikiri ile umbwa imebeba nyama kubwa kushinda ile mbaya yako naye. Akawaja hii atinaongea kule kongangania ile nyingine. Akajikuta kule majini na mamba yuko kule chini. Hao watu, hata mimi nasema msisumbuke na hao watu. Mwangalie mbele. Mimi najua na hakika Simba ataweza kufanya kazi mzuri hapa Kisii. Muunga yeye mkono na kazi itakuwa sawa sawa. Sisi tumemuunga yeye mkono kama ODM kule juu. Na tunataka kuona kama hapa Kisii kuna amani, ndio kazi inaweza kufanyika vizuri. Sasa wale watu kazi yao ni kujaribu tu kununua wafuasi wetu. Kuwabeba pande hii wanapeleka Ikulu. Hata wanakwenda kutafuta nini? Maendeleo. Hakuna maendeleo katika Ikulu. Siku hizi bajeti inafanywa katika bunge. Hakuna maendeleo mtu anakwenda kutafuta kule Ikulu. Anaenda kule tu kutafuta tumbo yake. Tumbo yake peke yake. Sasa sisi tumesema tunataka tuunganishe watu wote wawe kama kitu kimoja. Tuko na azimio. Nimeona Kalonzo Musyoka amekuja hapa na wanaazimio ambao wametoka naye kule Ukambani. Wako kwa Wiper, lakini Wiper na ODM na Jubilee wako ndani ya azimio. Sisi pande hii tunaimarisha chama chetu cha ODM. Ili ODM iwe na nguvu zaidi. Kama ODM yuko na nguvu na Wiper yuko na nguvu na Jubilee yuko na nguvu, ndio azimio yuko na nguvu sawa sawa. So nataka vijana waingie ndani ya chama. Chama ndio nguzo yetu. Tukienda kwenye harakati ya ukombozi, silaha yetu yani mkuki, mshale na ngao ni chama. Na chama kama yuko na nguvu, ndio tunaweza kushika utawala, atami utawala katika taifa letu. Chama ni kama mto ndio mwingine. Ile mto unajua inatoka mlimani. Maji yanatoka mlimani, maji mengine yanaingia baharini. Sasa inakuwa kama nyoka ambayo inatoka bagule. Kichwa imeingia kule baharini na nyingine inatoka huko kwa kublima. Sasa hapo chini ndio utakuta hapo kuna vijana.
vijana kama wako ndani ya chama na wana uwezo, wana nguvu, ni chama inakuwa na nguvu zaidi.